Exodus unafanya? Ah, nilikuwa naangalia hii mahindi. Ah, Exodus unafanya? Nilikuwa naangalia hii mahindi ni kama inataka maji. Naona sasa hii imeanza imeanza kukauka. Sasa mahindi yangu imetoka huko chini sasa hii inataka maji hapa ikianza kutoa nini mtoto? Si nilikuwa naangalia, unajua sasa hii nilijua kila kitu yangu unaangalia, hata nyota yangu imekuwa maji unaiangalia. Sasa sinaangalia mahindi but why? Sasa nikiangalia mahindi. Exodus unapiga hii mahindi kucha na hii mahindi ni virgin hata ijatoa. Unataka kuenda kuchoma madonge? Si sasa nachoma aje? Sasa unataka mahindi, unaangalia mahindi kishaiva. Nilikuwa naangalia mimi si kwenda kulima ilikushinda. Exodus za iko niko na mahindi kogno. But why mimi sipendi spendi hiki vile. Na unafanya nini karibu na mahindi? Si kwani mtu siwezi angalia mahindi. Mbona unaiangalia? Ni hii mahindi wewe ndio ulipanda? Si inakaa ni kama inataka maji. Eh, inakaa ni kama maji ama inakaa ni kama unataka kuchoma. Mimi sasa nachoma aje? Silikuwa naangalia kama at least sasa ikitaka maji nataka na hapa kwa mahindi. But why wewe mimi spendi bila nikomba nisa. Toka hapa. Sasa mahindi mtu kila kitu yangu utaangalia toka hapa. Ni spendi bila nani unanipiga. Nani siku nimekuta tu umeng'oa hii mahindi unachoma hapo kwa nyumba. Utajua. Hakuna sitajua. Utajua. Sitajua. Hadi mdu wewe. Hey. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni wasago? Hey.